yule kaka singenihadaa, ningekuwa na baba watoto wangu. Ningewasikiliza wanyakanga nisingekuwa na shida hii. Laiti ningeshinda vishawishi, basi ningeendelea na masomo. Nimekosa nini mpaka nikawa na maisha haya? Nimewafunza. Sasa ni wakati wenu wa kudhihirisha niliyowafunza. Muheshimu wakubwa na wadogo, na nyinyi mtapata heshima. Mtashinda vishawishi. Mtakuwa wake wema. Msisahau, simba mnalala naye huko mnapokwenda, na anaua kweli kweli. Fatungu, mimi nenda zangu. Unaondoka, najua hizi kundi za mwisho. Na vitu vyote tulishauza kwa ajili ya sherehe ya mwenetu. Kama unajua hela imeisha, kwa nini unadai sasa? Leo tusile. Tutoka na dachi jeuri ya. Yambo tusala. Sikia. Naomba hela ya shule. Weba Fatuma, mtoto naomba hela ya shule. We Fatuma, hela ndio miguu ya kwenda shule? Toka hapa. Bwana wewe, mbona sikuelewi? Hela ya kuacha nyumbani hauna. Hela ya kwenda mtoto shule hauna. Hela ya kibandani unayo.
itakuwaje huyo mtoto njiani huko? Wewe mwanamke, asubuhi yote maneno ya nini? Wanaume hawa. Mbona hivi? Usome mwanangu Amina. Wewe ndio tegemeo langu. Epuka vishawishi mwanangu. Utafanikiwa. Wewe ukisoma ndio utajiokoa. Na mimi utaniokoa. Wewe ndio tegemeo langu. Usome mwanangu Amina. Nitasoma mama. Titulalu, titulalu, talulalu. Titulalu, titulalu, talulalu. Titulalu, titulalu, talulalu. Hey Fatuma. Njoo karibu kwa nio. Dada karibu hapa, karibu hapa. Karibu ndugu yangu, karibu hapa. Karibu. Fatuma, mpaka sasa uko hapa unakula miogo? Tu ndio utachelewa. Subiri kwa muogo. Mimi nakula. Karibu muogo. Simba huyu ni hatari kwa sababu hatumuoni. Lakini yuko pamoja na sisi ambao tunatafuta kulala naye. Hakuna atakayeweza kusalimika. Hata ninyi. Lazima mchukue tahadhari dhidi ya homa hii ya serikali ambayo haina tiba. Mchezea moto hatimaye ni mauti. Mtakuwa wake wema, msisahau. Simba mnalala naye huko mnakokwenda. Na anaua kweli kweli. Marahaba. Umerudi shule? Nimerudi mama. Chakula tayari tule. Asiyefunzwa na mamae ufunzwa na ulimwengu. Asiyefunzwa na mamae ufunzwa na ulimwengu. Asiyefunzwa. Chini kule. Siwai, nitachelewa mama. Unaenda wapi? Kwa dada, mimi niambie niende haraka. Kwa sasa nafasi ya kula?
Siwai mama. Asiyefuzwa na mama. Na gauni hilo? Ndiyo mama. Asiyefuzwa na mama. Kufuzwa na ulimwengu. Leo umesoma nini? Tumesoma hisabati, sayansi na elimu ya maarifa. Soma mwanangu. Shule yenu mwaka huu wametoka watoto wengi sana. Na wewe soma mwakani na wewe ufaulu. Mie nitapasi. Chakula hapa, nenda kwenye mingoko. Mama, tokea jana tunakula hiyo hiyo. Sawa, tutafanya nini mwanangu? Na baba yako alinikimbia. Kwenye mingoko, labda kesho nikurudi shule. Leo lazima nisome, kesho tunajaribio. Soma mwanangu. Mafanikio yako ni yangu. Umependeza. Nimeendelea shangazi sikuwe kwa rufu. Ujumbe wako huu, amesema wanae naye. He? Nionane naye. Anataka wanane naye. He? Fatuma uko hapa? Acha, mimi nilikuwa ninapita tu nikitokea kwa dada. Kwenda naondoka. Mchezo gani huo? Nye? Shauri lenu. Hawa watoto sasa wamekuwa mzigo. Kila siku pesa ya shule, shule. Hii pesa inaokotwa. Bwana wewe, haushindu hela ya shule. Kila siku tunakunywa hapa. Kupunguza kidogo na kuwasaidia watoto wetu. Inapunguza hamasa na vishawishi. Watoto wengi hapa kijijini petu wamepata mimba. Kwa tamaa ya fedha. Na kukatiza elimu. Sio pesa. Mama zao wakaolea ovyo. Hao watoto wa sasa wasikii. Wewe. Jukumu la malezi letu sote, baba, mama na jamii yote hapa kijijini petu. Sio mke tu. Mepewa limbwata nini? Nasikia umewekwa huko unakuna nazi wewe. Baba Fatuma, unashindwa shilingi 200 ya kumpa mtoto akenda shuleni? Angalia hao wote wanunulia wewe pombe hapa. Alafu unasema sina mimi shilingi 200. Oh,
Nipo huku. Unachimba? Ndio. Nimepata mpenzi. He? Mpenzi? Anasema ananitaka. Anakutaka? Unakumbuka kuhusu sindano na uzi zikikutana kuingiliana? Unajua kunatokea nini? Wesi tulikataza tulionye. Unajua atakufanya nini? Anataka tuonane, tuongee tu. Ndiye anayekupa hela za kutumia shuleni? Mimi nakuonya kama rafiki yako, usiende, usiende, usiende. Titu tutu talulalu, titu lalu talulalu. Titu tutu talulalu, titu lalu talulalu. Titu titu talu lalu titu lalu talu lalu titu titu talu lalu titu lalu talu lalu titu titu talu lalu titu lalu talu lalu. Mm-hmm.
Bakari. Bakari ameenda Masasi, lakini atarudi. Mizimu. Mizimu nimeikataa. Mifugo ya baba itakufa. Baba ataniua. Kwa nini? Mbona kijijini hapa wengi tumezaa? Ni wewe. Ni wewe ulionishawishi. Kwa nini kushika kwa miguu? Sio mwenyewe ndio alikuwa anataka hela. Wewe Fatuma. Leo uende kuchota maji, maongezi gani sio isha hayo? Na mtoa shule anaumwa. Hapana. Huyu kijana wetu alitutia wasiwasi. Leo tukampeleka kliniki.
wamemwangalia ameonekana ana ujauzito. Hai. Pole mama. Huo ndio uzazi. Haya yanatokea kijijini pote. Imekwisha mie. Kwa utaratibu uliopo, huyu ni mtoto. Tena ni mwanafunzi. Inabidi tuchukue utaratibu wa kisheria tupeleke katika serikali ya kijiji. We mtoto, umenifanya nini mie? Mazungumzenu nimeyasikia na nimetafakari. Taraka yako nitakupa na nyumba nitakuachia. Kwa malezi hayo, sina uhakika na hiyo mimba ulionayo. Lakini baba, mbona mambo haya yanapotokea mnawatupia kina mama tu? Kaeni pamoja, mumlee mtoto wenu. Ah, usituingilie mambo yetu. Fatuma. Kwenda wapi watoto kuzaa watoto? Mtoto avize mimba. Mtoto apate mimba. Mtoto azae mtoto. Ni nani mtoto? Nakaelewa. Ukumbuke, ikumbuka. Iyo ni sababu, iyo ni sababu. Umasigini,